Il m'a une arme, mais que... Siliasha. Jaspita kuja rescue. Rescue team. Rudi nyuma kwanza. Hala, Jaspita. Mmeogopesha gari huku nyuma ziwezi pita. We, Eric! Wambogo! Si uambie kwanza hii gari ipite! Si mwache hii gari ipite! Hapa iwezi. Hapa ataifanya hii nini? Hapa penye naingia iwezi. Inashikwa huko. Solo, tukusukume hivi. Kwanza ila kawaza.